Mimi kama mke wake ninajifeel vibaya kwa sababu kila alichokuwa akisema hata mama wanajua, dada zake wanajua, na hata akiwa hai hawakuwa close na yeye. Mjane wa aliyekuwa mchungaji Edward Maganga, Bi Pasisi Wasai, ameanza mchakato wa kisheria kutafuta haki baada ya mwili wa marehemu mumewe kufukuliwa na kuzikwa upya na familia ya marehemu kinyume na matakwa yake na sheria. Mchungaji Edward Maganga alifariki dunia mwezi wa Aprili mwaka 2025 na mkewe alimhifadhi kwenye shamba huko Vindo, Voi. Hata hivyo, wiki moja baadaye, familia ya marehemu ilifukua mwili huo kwa madai kuwa haikuhusishwa kwenye maandalizi wala hafla ya mazishi. Kwa hasira, familia hiyo ilihamisha mwili na kuuzika upya katika eneo la Maktao alikozaliwa marehemu. Mama mzazi wa Maganga anadaiwa kuamuru mwili wa mwanawe ufukuliwe, akilalamikia kunyimwa nafasi ya kushiriki mazishi ya mtoto wake. Nije hapa kaburi ifukulio, mtoto atoleo, nimpeleke Maktao. Mimi mwenyewe ndio nimesema. Ruto, mimi mwenyewe ndio nimesema kaburi ifukulio, mtoto atoleo, kama yuko ndani afukulio, nende naye Maktao. Ajabu ndio hiyo tu. Simpa na maneno mengi wala nini kesi zingine, nilikuwa na haja mtoto afukulio, niende naye Maktao mzike baada asaini. Kwa sasa mjane Pasisi Wasai ameiomba mahakama iingilie kati na kuamuru familia ya marehemu kuheshimu sheria na kurudisha mwili wa mumewe ili aweze kumzika kwa mujibu wa mapenzi yake na utaratibu wa awali. Hadi sasa mwili wa marehemu Edward Maganga umezikwa mara 2, na endapo mahakama itaamuru kufukuliwa tena, basi itakuwa ni mara ya 3 kwa mwili huo kuzikwa. Familia ya marehemu imeitwa mahakamani tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2025 ili kujibu mashtaka hayo. Tunaendelea kuwafahamisha kuhusu maendeleo ya kesi hii ya kusikitisha. Hakikisha unajiunga nasi kwa taarifa zaidi. Kwaheri na Mungu awabariki.